Karibu sana wapekuzi. Mambo vipi wapekuzi. Leo tuko mtaa fulani na huku Kiambu Road, mnaona ka Serenity, lakini najua mwezi ona, lakini ndio yakiweka vidapo kwa background kana kwa kana roll. Leo sasa kwa episode yetu ya mambo business, niko na msanii mmoja jua Mugithi matata sana upcoming, anajiita Keni Msomesha. So leo tutakuwa napiga na story mbili tatu. Atuambie vile alianza, challenges upitia. Si unajua tu yani kama kawa episode yetu ya mambo business versus ufanya. Hivyo ndio tunaifanya. Lakini saa leo manzee tumeiteka no chaya mpaka ka Serenity manzee kameweza na huku side za kienda Kiambu. Onia wetu Kiambu. Tuko somewhere ka location fulani tuka hidden location. Atuambia ni wapi. So tukae chini na yeye tupige na story kama kawa kama dawa. Na please naomba tu yani msisahau ku like, msisahau ku share na kusubscribe manze kwa hii channel. Yaani tukufanya kutupatia kale ka motivation yani una get. Enjoy the video. Yes. Niaje boss. Popo sana bro. Ebu kindly introduce unaitwa nani, unafanya ngadini kwa hii Kenya yetu. Oh, mimi kwa majina naitwa Keni Msomesha. Mimi ni msanii wa ngoma za Kikuyu. Mimi ucheza Mugithi, my live music na song, mini songwriter pia naandika mangoma za Mugithi. Hiyo ndo haso yangu. Hebu tu utupe tu yani ka brief history. Ulianzaje usanii? Ulianzaje yani ulijuaje wewe ni msanii tuanzie hapo? Mimi nikiwa mdogo nilikuwa naenda church, nasikia nina voice naweza ongoza ma praise, naweza ongoza ma worship. Sasa hapo ndo nilianza story na usanii. Sasa vile nilitokea nikasikia siingii sana na mambo za church, nikasikia napiga Mugithi na zielewa ngoma ikitolewa ya Mugithi, nasikia nimeishika na one day hivyo. So hizi story za Mugithi unafanya ngoma za watu wengine zilizoshafanywa kitambo ama unafanya ngoma zako peke yako? Ngoma yani wewe mwenyewe umejiandikia, that is. Kuna vile napiga zangu, lakini juu zangu si mo, nikipiga piga kadhaa alafu zikiisha naanza kucheza za wenyewe. Juu unajua kama live music unacheza kama kwa virabu, lazima upige hours mob. Zangu ni nyimbo kama saba, so siwezi piga nyimbo saba the whole night. So itabidi nimecheza za wasi wengine na inakubalika tu. Juu ni unga tunatafuta. Nice. Tuseme so many ngo unafanyanga ngoma za unaitagwa kwa club events vitu kama hizo. Yaani wewe perform wapi sana? Sana mi perform kwa virabu, kwa mahoteli, kwa wakati kuna hizi za Wakikuyu zinaitwa rurashio na maharusi. Nice. Na challenges gani unakumbana nazo kwa hii industry yako ya muziki? Ni challenges gani? Nini yani kizungumkuti gani hizo upatana nazo kwa industry ya muziki? Kwa hii industry na challenges kadhaa juu, unajua sasa watu wengi wa virabu na hizi mahoteli kubwa, juu sisi ni wasi upcoming, so sisi wasani wale wakubwa, wanatend kupe wale wasani wakubwa, ama ukienda kwa klabu wanataka kukulipa pesa kidogo juu wanasema ujulikani. Sasa ndo hiyo challenges kama hizo ndizo tuko nazo, lakini najua God atasaidia na tutahit na tutajulikana tu. Na ngoma kama gani unaweza, umesema umeandika ngoma zako pia, uko na ngoma zako. Ni ngoma kama gani yani umeandika? Ngoma yako ni kama gani? Kuna ngoma yangu latest ya mwisho na iko most viewed kwa YouTube, size iko 10,000. Nilifanya 4 months ago, inaitwa Dhimo. Dhimo ni simu, right? Ni simu. Dhimo inamaanisha simu. Niliimbia simu juu ya vile kumekuwa na mauongo, simu venye zina uongo mingi. Ndo maana nikaandika hiyo song. Unaweza guzisha tu yani juu yani kwa for the sake of our viewers yani huyo anapata na video yetu kwa hii video yetu kwa YouTube, unaweza guzia kiasi juu akapela. Wakiingia tu kwa YouTube wa search Keni Msomesha wataona hiyo ngoma ya Dhimo. Wacha ni waguzie tu kiasi ni hivyo waisikie. We walehire Dhimo menyane wahetirie Dhimo ndere ihetia mahetia ni atomeri egarorete andu aige ginyarete onare anoku matiti geto azuda kila siku uongo kila siku maheni oye na Dhimo ndio ikana nimete oye na Dhimo ndio ikana nimie ndie wekatea bisavu vito jera oye wekatea jau hito ndo ndaithie why
Ndaga hivyo ine. Nice. So kwa jumla sasa yuko na ngoma ngapi zako wewe mwenyewe umejiandikia, uko na ngoma ngapi hivi? Ngoma zangu zenye nime saizi nina ngoma 7. Video nimeshoot 2. Hizo zingine 3 nimeweka kwa, kuna 3 nimeweka zikiwa audio kwa YouTube. Lakini video zina come soon. Na kwa hizo ngoma zako 7, ni ngoma gani yenye uliandika? Ulikatibu kaiandika uko na yenyewe hiyo ngoma yenyewe nimefikiria, yani hiyo ngoma ni moto. Yani gani ukubamba? Zote ni zako of course. Nikaa wote ni watoto wako. Lakini gani ndio favorite ile yenye ukubamba mbaya sana? Kuna yenye nilikuwa nimepiga ngoma yangu ya kwanza, nilikuwa nimeicheza wakati wa corona. Nilikuwa nimeichezea juu ya corona. Unaweza tuguzie juju lazima niwaguzie kiasi. Mwadhani wako anendoka mbele yaku, ngikwira baba ithuwe nitwirirete, utwehererie mathina maingi, na muno kimurimu giki gia corona, corona Kenya, uri muote, corona Kenya ithuwe turi agitire, corona Kenya, turi agai. Na dage hota gutuhuti ganeria Kaukeni Msomesha na coronavirus Wadhani wako anendoka mbele yaku Kekwira baba ithuwe nitwirirete Utwehererie mathina maingi Na muno kimurimu giki gia corona corona Kenya uri muote corona Kenya ithuwe turi agitire corona Kenya turi angai na ndange hota gututiganiria nda hivyo hiyo ngoma nice nice acha turudi pale kwa jumbe tuambie una perform Gikoma club kidogo juu ini one of episode ya mambo business zile zenye si ufanyaga YouTube. Na mimi kuna swali mimi upendaga kuuliza sana sana hasa wenye previously tumefanya nao ma tume have a sit down nao tumepiga nao story juu pia ni biashara usanii ni biashara zaidi shakubalika in a good day siku hiyo umeenda kwa club manzo umeperform umepewa do mingi kabisa kama unaweza taka ku mention ilikuwa nachezea karibu do ngapi siku yenye yani at least ku motivate msemo wako hapo nje naweza taka kuwa msanii lakini unajua yenyewe usanii ni kailipagi nika how much hivi ulipataga yode ile show nimewahi pewa fiti ilikuwa ya the Meru affairs ilikuwa ni Miss Meru and Mr Meru ilikuwa ni ma model Miss Meru na Mr Meru walikuwa naangalia ilikuwa the Meru affairs ilikuwa kwa club inaitwa Destiny Garden. Na hiyo show ndo nilipewa do mingi juu nilipewa 30k. Na vile nilienda kuperform nilipewa tip ya pombe kama 30. So nazirudisha kwa counter juu si zinakuwa do. So hiyo siku kosa kuenda na karibu 40,000. Ah nice. Hapo sawa. Na sasa tuseme hawa sani wenyewe wanajiinua. Tuseme wewe at least wewe sababu ushaanza kuna YouTube channel yako ilikuwa inaangalia na iko tu sawa msemo mwenye bado hajafika kwenye huko unajua ni jani usanii ni jani right unaweza taka kumchapia jani hii ni jani kweli venye umesema so inabidi tu unajituma ni kujituma msia na jitumaga tumia wasee wasumbue watumie malink zako nivo zifikie watu wengi wasumbue watumie wewe usio hata wakikuongelesha vibaya wewe omba tu msamaha waambie pole lakini itabidi umezoea tu kutumiwa hizi link juhudisha kubali kuwa best yangu so usi give up na usanii nalipa ukienda tu kwa club upate hizo pesa zako na si kwa club si lazima upige tu Mugithi unaweza piga hata gospel unaenda unapiga church unaenda unapiga kila mahali ma wedding hivyo na inalipa tu nice na advice gani hii sasa hii ni aside from usanii aside from art ni advice gani unaweza patia my youths huko Kenya yani my youths maybe msee anasema gajio Kenya kuna gawira ametulia tu kijani atakikuchangamka ni advice gani unaweza patia ule kijana Kenya ile kitu iko
unaweza sema hakuna majob, lakini mi ujua kuna job. Si lazima atupige hustle, atufanane na wale watu wa ofisi, atudunga gesuti kila siku. Unaweza anza kahawa, pika kahawa, tulete pale mtaani, sisi tutakupromote majioni. Unaweza pika, unaweza piga mayai, utakuja sisi pale hivyo tutakuuzia. Na ile si kazi inataka capital mob. Ukiwa na mia zako nne, umenunua mayai zako 30, umepata faida. Maisha iko hivyo. Na tukimalizia malizia, maybe kitu yote maybe naweza kwa tumesahau hapo, unaweza taka kuongezea tukimalizia. Nimefurahia na my youths, nyi wenye mnatuangalia ni fiti sana na mjitume manze. Hii maisha najua ni ngumu, lakini inabidi tu tumejikaza na lazima tujitume. Juu wazazi walishatupatia masomo, walishatufikisha place yenye walikuwa wanataka. Sasa hiyo place nyingine ni wewe ukazane nayo na ujitume. Na unaweza taka kupenda maybe namba yako ya simu, msi anaweza taka kukureach social media handles, unajitaje vitu kama hizo? Namba ya simu ndo nitamaliza nayo. So ukiingia, ukienda Facebook, andika tu Kenny Msomesha. Kenny ni K E N Y. Msomesha ni Msomesha tu, ile Msomesha. Na ukitaka Instagram page yangu, ukienda huko ni Kenny Msomesha pia. YouTube channel ni Kenny Msomesha. Twitter ni Kenny Msomesha. Kila kitu yangu ni Kenny Msomesha. Kuna swali ilikuwa nimesahau kuuliza before tuende. Nini hiyo jina Msomesha ilitoka wapi? Ubitaje sana nikakumbuka yenyewe, by the way, kwa nimekuuliza. Kwa nini ulikama hapo na hiyo jina Msomesha? Hii jina Msomesha mimi nilikuwa napenda sana kusomesha mavijana huko home. Nikiwa shuleni nilikuwa fiti, so vijana walikuwa wananiambia, "Hey, Keni kuja utusomeshe." So hiyo jina Msomesha ilianzia hapo. Nimekuso vile nimegrow, hata shule venye tulimaliza watu wananiambia, "Hey, Msomesha, kwani uliendaga wapi?" Nikaanza kujitaga hiyo jina Msomesha. Na uko based wapi by the way? Tupatie namba ya simu, uko based wapi na namba ya simu. Ukitaka kuniona, niko Kahawa West, kuja tu Kahawa West, Nairobi, Kenya. Namba yangu ya simu ni 0718109844. Ukitaka kuni Nicole na hiyo namba, mimi ndo nakuaga nayo. Nitakujibu swali yoyote utauliza, nitakujibu wakati wowote. Piga hadi kitu saa 4 ya usiku. Hizi masaa zingine ni za kulala na familia, so unajua. Sawa, nimeshukuru sana. Hapo sawa. Hata mimi nimeshukuru. Fiti. Kaukiani. Somesha. Na vimo. Ulisikia wapi? Mwara hira nimbo, menyane wa etirie. Ibondele yetia, mahetia ni atomeli. Egarole piandwa inge, kinyari atuendete. Onare anoku, matiti geto aduda. Kira siku uongo, kira siku maheni. Oye na nimbo, dio ekana nimete. Oye na nimbo, dio ekana nimiendie. Weka atea, bisa huwito jera. Kantea chau itondo daithie waish wanarinda springs naura tuandalia mai. Olagera morata imowo yakaenia ere andena mata kana kaga kuoya akoro atimaeni edimonde iremete. Kiranta imuki poke asayo te uongo. Kamole ndaithereria menyora wa thimu. Oye na thimu, ndio ekana ndimite. Oye na thimu, ndio ekana ndimiendie. Kweka atea, nishavu ito jera. Oye kweka atea, chau ito dondaithie. Mr. Ngule, director world class. Asanti baba.